depression tunaweza sema it's a mood feeling disorder that causes feelings of hopelessness, sadness, despair. You get the picture, eh? Yeah, yani hizo vitu kama hopelessness na depression inaweza kuwa in intervals. Yani hizo vitu zinakaa a bit challenging kwa life. So these feelings, when they go for about 2 weeks, that's what we call clinical depression. Na clinical depression inaweza letu nimesema inaweza kusumbua for 2 weeks, but if it persists for 6 months on an interval, maybe for 2 weeks una feel for hizo mafeelings, hizo the things that I've mentioned above, another week una feel kwa sawa, another week una feel like you are not feeling so well. If it persists for 6 months, that's what we call now mild depression. And from mild you can go to moderate, and then from there you go to the more chronic one. Na hiyo sana inaletanga more chronic illnesses. So depression, it's simply that. Ukifeel these symptoms na persist for long, let me mention, feeling of sadness, hopelessness, helplessness, worthless, suicidal thoughts, unaweza kuingia kwa category of depression. Hizo tu ni a nutshell of the symptoms, but mainly the symptoms are apathy. Apathy is the direct opposite of empathy. Empathy ni vile unasikia mtu anaambia jiweke kwa vya kuza ule mtu, uone ni nini alikuwa anajaribu kupitia. Hiyo ndo sasa empathy. But sasa apathy ni you have no regard for what others are feeling internally. From apathy kuna bado loss of appetite, kuna insomnia, hiyo ni kukosa kuweza kulala vizuri, pia kulala sana. Kuna pia increased in appetite kwa watu wengine. Ina depend tu na nani na pia vile mwili yako iko, si wote tufanani. Ukikula sana kuna effects za ku gain weight. So ukiona mtu ame gain weight drastically, you can guess maybe kuna something. Ama ukiona mtu ame lose weight all of a sudden, hiyo ni another indicator of something going on. Na vile tu tumeongezea hizo zingine, kulala sana ama kunasikia una usingizi, hizo suicidal thoughts, kwa irritated na kitu yoyote, ile tu kufeel unakasirika sana sana. So the other thing inakuanga kwa only asked ni is depression really in men? Yeah, depression is happen for men. Ni vile tu sasa si wanaume tumezoea kunyamazia. The next question inakuanga ni is depression really in men? Na over the years kumekuwa na stigma ya wanaume wa kwangi depressed, but with time research imeonyesha na men do get depressed, na inaletanga effects zenye tu nimesema. But sasa difference yao na wanawake ni ati women get to be more emotional. Men ata feel uneasy emotions, kichote tu na mbuu kwa nyuma, labda utaona ameanza kukasirika na kitu yote, sijui kitu tu yote tu itakuna put off. Hizo ni signs of depression imeanza ku set in. Kuna pia akianza ku changes in appetite, ile tu tumerudia, as in the above symptoms zenye nilisema zikianza kuokaa in a man, what they normally do is that they don't express it, they express it through their actions. Kuwa irritated na letu nimesema kuwa irritated na small things. So from there nataka to the next question is depression real in adolescence? Yes, it is real in adolescence, mainly because these children are trying to transit into adulthood. As UN may define adolescence kama anyone who is at the teen ages, and the teen ages start from 13 to 19. That's an adolescent. Na during this time there's a lot of hormones going on in the child. Na these hormones zisipokuwa well catered for, in the sense that sisi kama society tusipochunga vile tuna treat watoto wanaweza get depressed. Najua kama mzazi unaweza jiuliza, mbona mtoto apate depression na hana challenges zenye analo anapitia? One, kunaweza kuwa na multiple reasons. Huu mtoto ndo tumesema anajaribu kujijua, na kujijua ina contain a lot of things. There is gender. Gender ni the roles that we as a society expect a child to perform. Kani mwanaume anajua lazima kuwa mwanaume, na labda inaweza kuwa ngumu jojuu bado kwa mwanaume ni nini. So we as parents and adults tunafaa to limit the expectations that we put on this child. Ndio ni vizuri kuweka high expectations, but waoneshe pia kufail si vibaya. We learn from our mistakes. Ndio pia yule mtoto akiwa anajua I'm loved unconditionally, hata kama nitakosea I'm given that room, but si ati nikosee sana. So to go back to the question, to answer your question, why
do adolescents get depressed? Why do they get depressed? Ni juu ya maybe school performance yendi vile ilikuwa nataka, social status, hana marafiki wenye alikuwa nataka kuwa nao, nyumbani labda wazazi wasikizani, hiyo bado inaweza changia depression yake. Na vile tu tumesema hii gender sexual orientation yake kujijua yeye nani as a man what am I supposed to do, hii inaweza mchangia. Na pia yule mtoto anataka kujua what they want to do as a grown up, career yake anataka kujua ni gani. So if this kid does not get the right approach, asipopata ile tunasema ngaja, asipopropeliwa to the right direction, anaweza get depression juu ajui ni nini anafanya na life yake. Ako kwa hiyo period ya uncertainty, azinajui ni nini anafaa kufanya, azinajui what next for him or her. So what are the common symptoms of depression among adolescents? They are more like similar to the adults. Vile tu tulisema apathy. Sawa, but sasa pia watoto wataanza ku complain about headaches, itaanza ku interrupt na performance yake shule, ama labda mtu anaanza ku withdraw, labda alikuwa anapenda kucheza nje sana, ameanza kurudi rudi ana stories za watu. Kuna pia vile anaanza ku feeling guilty for no reason, memory loss, akumbuki ukimtuma anakumbushwa mara nyingi, anaonekana ni kama kuna mambo yake kwa akili, kila sauti ukimuona ni kama amezuba mahali. Rebellion pia ni a sign of depression. Na sadness, anxiety, ile tu kufila azini, ile tu tunasema hiyo uoga juu ajui nini na happen next, ama ajui nini anafaa kufanya na life yake. Hizi symptoms zikipersist, ile tu tunasema ni similar na the adults. If these symptoms persist for over a period of 2 weeks, unaanza kuwa concerned as a parent. Zikiendelea, vile tu nimesema zinaweza kuinterfere na school life yake, hiyo ni period like a month, 6 months. Hapa sasa utaanza kuona ni wenyewe ni kweli there's something going on. Pia mtoto anaanza kuingia in drugs, na which is not good for them. Na pia suicide thoughts zinaweza ingia. Juju mtoto ana feel tu ile pressure ni overwhelming kwake. It's a new thing to him or her. So kwa adolescents iko hivyo, na kwa children bado mtoto anaweza kuwa depressed, na kwa depressed kwa mtoto ni possible sana, na hiyo but inategemea sana na vile familia yuko. Juu mtoto ana mambo mobi na msimbo na ndo ana grow. So what you feel the child as a family unit in as a piece life yake sana pale anaendelea. Juu to grow up akiwa na hizi feelings akiwa mdogo, yeye ataweza ku express. Na usipokuwa careful as a parent, unaweza shindwa what to look for. So during this period it is little nimesema depression ina ukanga you oka from a period of 1 month to 6 months. As in mtoto akionyesha na symptoms tabia zenye tu tumesema zile above zenye nilianzia nazo, zile za kina hapa kwa social withdrawal. Ikipersist yule mtoto wewe ni mzazi labda utafikiria tu ni mtoto anakuwa gana na kafika kwa vile anataka matai, ndio wazazi vile stereotype the stigma. Mtoto anaweza grow depression for a while, na kabla kujijulikane inaweza develop tunajitanga resistant depression. Resistant depression is whereby amekuwa addressed medicine, na bado amekuwa addressed psychotherapy, but it's still not working for them. So the child feels pressure, lakini hajui ku express. Na with time ana feel too they are not worth living. Hizo masensado thoughts zinaweza kuingia. Inaweza enda kuwa iko ni kitu tu major issue, inaweza enda akiona akiwa hadi mkubwa. Now there is resistant depression. What happens with it is that you feel the symptoms of depression, but funny enough, you never think of suicide. Ndio kwa maana inaitwa resistant depression. The other thing, juu nimesema mainly the symptoms, sijawambia the causes. One of the causes inaweza kuwa ni abuse, kama mtu amepitia abuse as a child. Na abuse inaweza kuwa hizi vitu zenye watoto wana pedophile, any sort of pedophile. Pedophilia, yeah, that's the right word I think, eh? Juu nimesema mainly the symptoms, sijasema nini inayofanyanga depression ikuwe in the first place. So, the main causes of depression inaweza kuwa abuse. Abuse in the sense of sexual abuse, physical abuse, or emotional abuse, yenye ni happen in the past. Tokele eje utoto. Mtu anaendelea kinyamazia, as they grow up, ina develop to depression. Kuna medications za adults wenye natumia steroids za watu wanaendanga gym. Hizi medications zimeonekana kuna vile zinaweza changia kwa depression. Conflict, and when I mean conflict, namaanisha conflict individually. Ukifili kwa at conflict with yourself, ama ukifili you are at conflict with society.
Unaweza kuwa consumed from your surrounding, maybe your family, they are not, they are in a tussle. Pia inaweza changia kwa depression. The death of a loved one, ikipersist, your grief ikipersist for a period of 6 months, we are talking to 1 year, inaweza lead to depression. Another thing is genetics. Genetics in the sense that mimi mwenyewe nikifikiria negative things about myself, niki encourage the sense of hopelessness and worthlessness, inaweza affect mtoto wangu, itajiingiza kwa DNA yangu, na mtoto wangu atachukua tabia vile tu tunaambianga, mtoto ana tabia za babake, mtoto ana tabia za mamake. Hiyo pia inachangia major events kama ku marriage. If you marry the wrong partner, italeta depression. When you get a new job that you never wanted in the first place, italeta depression. You feel ile pressure, nataka ku provide na siwezi acha. Uki graduate from the wrong course, ulitaka kufanya maybe another course, ukakuwa forced kufanya this other course, definitely italeta some issues later on if you graduate. In the first place, you're in a field where you never wanted to be. Kuna personal problems na illnesses. Illnesses ni yakina cancer. Hizo vitu zina happen sa. Hizo mbogonja kasa yiko wibu vile mekamu. Vina affect to mtu. Depression is a happen. Na substance abuse. From there, the interventions, the main interventions inakuanga recommended ni psychotherapy. So it's advisable. You get referred to a professional counselor. Ama seek medical advice. Ile nyo mnapati wangazi antidepressants. Antidepressants you can mainly administered by clinical psychologists. So, from all those things, na hope you may learn something. Now, what I'd like you to take is that depression in the first place starts with you. What you feed your mind is what you become. So, if you feel uko worthless, na you encourage that feeling, definitely, unajiaka kwa gray area kuingia depression. And for that, I'm grateful, and I hope to see you some other time. Stay safe, na tutatoboi COVID. Bless. You motherfucker!